Shalom dada, unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Jennifer, KMYC. Naomba utuambie leo kuna nini KMYC? Naona uko KMYC, leo kuna nini? Leo mama wani yuko jikoni. Leo mama anapika na WWK. Leo tumepata favor, mama yetu yuko pamoja na sisi leo WWK. Kwa hiyo tupo tunapika pamoja na yeye. Unamshauri nini WWK ambaye mpaka sasa hivi hajafika, unamwambiaje? Nawashauri wanawake wa WWK, wa mama wa PMYC, wa wahi, kwa sababu mama yetu ameshafika, ameshaanza maandalizi ya kumjia jikoni. Wahi ili tuconnect na mama yetu, tuanze pamoja naye. Amen. Jennifer, shalom na Mungu awe tunaweza kubariki sana. Shalom. You gave me strength that I could never find. Baba katika jina la Yesu, Mungu wa mamangu na Biesta, karibu katika hii project. Baba tunakuomba ukapate kuanza na sisi na ukapate kumaliza na sisi katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu wa mamangu na Biesta. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama Jeffrey hapo kwanza ongeleni kwa kuwai. Bado mazingira yetu ndio yana ndio tunaanzaanza hivyo tunaanzaanza lakini jiko letu liko vizuri. Sasa hivi chakula chetu tunapikia kwenye mkaa. Hatupikii gesi wala kuni. Tunapikia mkaa. Huu unaitwa mkaa huu. Unaitwa mkaa. Unatoka kwenye miti kama hiyo mtu anatumia. Lakini si kila mtu anatoa mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hili ni jiko linaitwa jiko la udongo. Kabla hatujawasha tunafunguaga. Sawa, sio mwanamke anifanye. Hivi ni vikuni vikuni kwa mwanamke wa Kiafrika utakuwa unajua. Lazima uweke hivi, si kila mtu ana mafuta hata. Kwa hapa chini hapa kuna kimalibo. Hichi kimalibo tunaweka ni kama mafuta ya taa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha kuna kupanda na kushuka, kwa hiyo usiseme tu mafuta hata yako wapi, kwa hiyo usinitapika, nitawashaje nani? Nitawashaje moto? Moto lazima uwake. Iwe isiwe hata wengine walishapekechaga. Lazima moto uwake. Na ndio tumeshaanza na hii lengo na zumuni huu mwezi ni wa Esther kuandaa meza. Amen. Meza hii inapoandaliwa inaenda kumfanya Namani ajinyonge. Ni andae meza. Mfalme akampatia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuwepo hapa Moshi kama nabii Bwana amenipa kibali. Amen. Lakini Bwana amenipa kibali. Ndani ya wiki tatu nitakuwa na nyie. Wanawake kwa namna hii. Sikuku yetu. Amen. Sasa hivi hapa tutakaa tunakunywa vijuisi kidogo, visoda kidogo, tunakaa vizuri. Lakini saizi hapa naomba mmoja washe umoto. Kuna kitu kinaitwa kiberiti. Huyu anaitwa Sister Jennifer, ongeza makofi Sister of God. Alafu sasa jikoni unamwona anapofanya hivi kidogo tangu tukifika jikoni tunakuwa na kanga. Hii inaitwa kikoi. Alafu kuna kitu kinaitwa njoo wewe. Njoo. Hii inaitwa kitenge. Sawa kama Jennifer. Amen. Unafunga hivi tunafunga hivi. Oh yes. Mama hivi. Wow. Ukibaki hivi sasa unakatuo. Oh, lakini yes. Tukifika saa kula chakula cha mezani cha Esther tunafunga. Amen. Unafunga. Ukifika hapa hata uhangaiki tunafanya hivi wewe. Haya kaa hivi. Tunawasha jiko. Yuko hapo mchanga. Kaji nipani fimbo. Bado kikoi. Ah, kikoi. Nipani kitenge. Umeona uzuri wa darasa eh? Na Sister of Warol mwakani ndoa yake huyo. Anafanya hivi. Lakini kwa mwanamke kabisa wa Kiafrika ili uwashe moto wako kwa haraka unafanya hivi. Oh yes. Alafu unashika kiberiti. Oh yes. Alafu unafanya njiti yako hivi. Alafu unawasha. Unaweka kama mkono hivi ili moto usifanyaje? Usizimike. Maisha magumu siharibu njiti. Pia huwa mwanamke wa budget. Oh yes. Mwanamke wa budget. One njiti inawasha moto. Oh yes. Shot fire. Fire! Sasa tumewasha majiko yetu. Sasa tutaingia kukata nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyama naomba mtu aende kwenye friji akuletee nyama. Nyama tunapopika chakula chetu tunasema ni biriani ya rojo.
Niliwauliza nipeni comment biriani rojo ya kuku au ya ng'ombe mmenyamaza. But mimi nimechagua ya ng'ombe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chakula hiki cha biriani sana sana ni cha Kizanzibari. Wazanzibari wanapenda kupika biriani lakini ni chakula kitamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo sasa hivi nyama yetu biriani kuna kama ni nyama ya mbuzi. Watu wa Mbeya wanasema goat. Unapika bila kumchemsha kidogo. Lakini ya ng'ombe ni nyama ngumu. Kutokana ni nyama ngumu lazima tuichemshe kidogo. Kuna mtu atu anakuambia hapana nyama za siku hizi ni laini nini? Nyama hii tumeenda kutafuta kijijini ng'ombe wa kienyeji. Amen. Kwa hiyo lazima tuichemshe kidogo. Kwa hiyo mwingine sio kashangaa kwa nini tunaichemsha. Kwa hiyo nipeni hiyo nyama sasa hivi hao wengine wakae kwenye vitu wengine waanze kupiga pumbio wengine weka tuwashie mziki. Hata hivi. Sawa eh? Kwa hiyo ataanza kukamua. Hii ni great. Hii inaitwa tangawizi, watu wa Mbeya wanasema ginger, sawa eh? Tangawizi mbichi. Nitawapa kichekesho. Kuna mtu tumemtuma tangawizi akaleta hii. Ni kweli hii ni tangawizi, lakini ni ya unga kwa ajili ya kwenye chai. Kwa hiyo akasema kwa sababu alisema tangawizi kwa kwenye nyama, basi mimi nanunua tangawizi. Na ndio maana huyu naye akaleta hii. Hii hapa ni kwa ajili ya chai tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye fried rice, wali wa kukaanga au kwenye nyama tunatumia tangawizi mbichi. Na hapa huyu anaimenya. Hii ni blender, unaweza kusaga. Lakini sasa tunatumia maisha ya kawaida size. Anaparua hichi kinaitwa kiparulio cha carrot. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Na hichi ni kitunguu saumu. Garlic imeshamenywa tayari. Tumefika hapa tumeiosha, tukaweka huku tukatwanga na hichi kitwangio. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaiweka huku, hatuweki yote. Ni nyingi hii. Kwa hiyo tunatumia hicho hichi kijiko kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kishaweka hapa nasubiri anikamulie limau. Mtusamea amekamulia kwenye tray. Wanakamuliaga kwenye bakuli au kwenye sahani. Kwa leo mtusamee. Kuokoa muda tunapitilizaga huku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa. Endelea kuparua. Tangawizi ambayo tunatakiwa kuweka huku kwa sababu hii ni rojo. Tangawizi inayotakiwa huku kijiko kimoja hichi kilichojaa. Sasa usije ukasema mbona mama wani hakujaza kijiko kwa sababu tunaenda haraka. Mimi hapa naelewa tu. Akiparua tangawizi tatu itanitosha kitu ninachotaka. Mungu awabariki. Amen. Na ukishaweka hivi tunachanganya. Pia hichi kitu ni kilaini kidogo lakini kuna vile vya mti. Usigongee kwenye hizi sufuria unaiharibu. Sawa? Ndio. Mm-hmm. Tunakoroga. Haya, mtu hajakoroga. Koroga hizo nani zingi. Achaga shoria jikoni. Naomba kisu. Naomba kitu kinaitwa knife. Hii ni chumvi. Lakini si nzuri sana hasa kwa watu wanaosema watu wenye sukari hata kama huna sukari. Ni chumvi ambayo wamechanganya kidogo na kitu kinaitwa njima moto. Wameongeza vidokezo kwa hiyo haiko asili sana kama zinazotoka baharini moja kwa moja. Kwa hiyo nembo hii hapa nzuri. Kwa hiyo na tunaishika na mkono kuweka ili kupata hisia. Mwanamke wote ana hisia kushika kitu, si ndio? Tulipotoka kitunguu tuliweka chumvi. Kwa hapa tunaweka kidogo. Akishakoroga hivi.
kutumia na hizi kamba kamba kwa sababu pia hizi mfano mtu anakuta amekosa choo anaambiwa aleembe ale na maganda ale na zile nyuzi sawa kwa hizi pia ni nzuri kwa utumbo ndani kwa hatuchuji kwa sababu pia tunazihitaji sawa kinachoitwa biriani ni kitunguu. Na kitunguu si kila kitunguu kinapika biriani. Tunapikia kitunguu chekundu. Hiki ni kitunguu chekundu, sawa? Na vitunguu vingine vyaupe nini? Hiki ni kitunguu chekundu. Kitunguu chekundu kina siri moja ukikikata kinatengeneza shape za kuachia. Inategemea vile unavyokikata. Lakini hata ukikigawa afu pia machozi yake yako strong. Yaani ni kitunguu kikali kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unahitaji kuwa na vitunguu vingi kidogo. Vikubwa vizuri. Hano tutatumia vitunguu hivi. Vyote. Leta tuone vilivyobaki hapa. Hebu nitole vitunguu vyote kwa sababu tunahitaji vitunguu vingi. Sasa kisu. Kile kidogo. Nataka chua hawa nashika mwanafunzi, mimi nashika kidogo. Nani mkichukua? Kitunguu hatuoshi, sawa jamani? Nakimenya. Naomba kitu cha kuwekea takataka sasa. Sio kundoto kitunguu. Tunakikata hivi, umeona nimekuambia kina siri ya kutoa nini? Machozi. Na kinakuonyesha hichi kitunguu ni original kizuri. Vitunguu vingi vya upe ni vya mamborea nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kata yako ya kitunguu iwe hivi. Siupeleki mkono haraka ili nikufundishe, sawa? Ambapo sisi sasa tukiendelea kupika nitakuonyesha kwa nini nimekuambia ukate hivi. Sawa eh? Haya. Naomba uje mkate na msiharibu. Mkiharibu hatuna vitunguu vingine. Yaani hivi tunataka viwe hivi. Sawa? Nataka kupata hizi stress. Sawa na? Mwingine anatoa maganda, mwingine anafanya chop chop. Tunaita chop chop. Chi, yaani kikiota kwenye mafuta kina? Sasa nina maji. Kwa mchukua kile kisu chembamba mkikate tena hiki. Usiogope ndio kujifunza kwa kata kata kata. Naona? Fanya hivi mkono. Usifanye. Fanya hivi. Sawa. Hichi kisu ni kile nimekileta? Ndiyo mama. Ndio kimekuwa kibutu hivi? Kwa nini? Ukifanya hivi inakupa urahisi wa kwenda hivi, sawa eh? Unaona eh? Kwa make sure mkono wako ume
Kwa ni heri ukakata vyembamba kikajigawa katikati kuliko kiwe kinene. Ukikiingiza kuiva kina tunakipata tunachokitaka. Sawa? Haya, weka mkono. Uzioga kuni. Nikata ndo mwanamke jikoni. Maso sirekodi vitu virefu kadi italia. Inatosha. Sasa hapa chop chop kama tu hivi. Basi na kisiwe chembamba sana. Nani mwingine tena mpokee jeni? Ipendeza. Kisha banjua hivi mwoneshe. Sawa, afisha tutasipasha kwenye flambe. Safi. Sasa mnamalizia muda huu. Hata huu mduwara mama tunaweza kama mimi. Nenu mingungo kaza kutuambia huu. Nime kukuji kuji kuji. Kucho kisu sio kikarine. Tumia hicho kikarine. Kukuta nimeeza mduwara. Hicho uwe. Tutakia maagizo. Ndio. Hii nyama mtu siaka weka maji. Ndio. Nito cha kicha kushikia. Unaona? Ndio. Imeanza kunukia vizuri. Hebu shika vitu nani kidogo. Haya mmoja nataka mkono wa mmoja tu sio kila mtu anakoroga njoo. Nenda kwa koroga. Hicho kinachukua dasta. Si nimekwambia nyama ngumu eh? Afunika na wewe ndio uyangali. Kudisha hii kwanza nzani moja mpaka nione na macho gani. Namshukuru Mungu wa mama yetu na Bi Esther. Leo ni siku ya wanawake na mama yetu ameungana nasi katika kupika, anatufundisha kupika biriani. Lakini wanawake na sisi hatujaachwa nyuma, tunapika pilau la kawaida kama unavyoona hapa. Tuna nyama ya ng'ombe. Tunaichemsha kidogo tu kwa sababu ni ngumu. Hapa tuko na wamama wanaandaa vitunguu,
kwa ajili ya mapishi, kitunguu saumu, kitunguu maji. Hapa tuna nyanya, kitunguu kwa ajili ya kachumbari. Hivyo tunamshukuru Mungu wa mama yetu na Biesta kuungana nasi na kutufundisha mapishi wa kina mama. Tunashukuru sana. Hapa na gajema kutuna wa anazichubua. Ukiweka nyanya kwenye maji moto unaiharibu uhasi, wanaita nini? Uhasiria. Au wazungu ndio wanafanyaga hivyo kwa sababu hawajuta mwaje maji. Nipe kisu. Nyanya usiweke kwenye mapaja, ni mwiko. Kwanza ni mwiko. Kwanza ni nini? Mwiko. Mwiko kwa mtoto wa kike hasa uliyefunga. Sawa. Kitchen party. Nyanya tunafanya hivi. Si ndio? Ndio. Sio tunafanya. Ah ah, hivi. Sawa. Tunaenda. Sawa eh? Sawa. Afu na nyinyi mmeona ameka maji moto, mmenyamaza. Wote Teresia yuko wapi? Yuko wapi? Aje kwa nini maji maji moto anza kuchubua? Ukiweka kwanza inakuwa na uchachu ndani. Kwa mtu anahisi haraka uchachu kwenye nyanya. Ile nyama yangu itakuwa imeshaiva. Nani yule mwenye nyama? Na hizi nyanya usikate ndogo ndogo sana. Hivi tu kubwa unatosha. Sawa? Toeni, tuje hapo tupike. Nyanya ndo naitaka. Niongezeni vitunguu. Aya, mtu ashughulike na hichi. Sushika nyanya ifa moto. Aya, sasa ni nyanya. Sasa hebu nikatie. Niongeze vitunguu. Hivi viage vifunike. Wengine wakae kwenye viti. Na viti tu tunaongea. Nipe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba mimi. Naona mama Dana. Mama niko. Unja una mara moja kaleti kipa. Bila kukupa. Unajua tunapochukua. Nani ana gari hapa? Kamtuma kwa haraka. Na tendi kuna mimi. Vivo nisso.
Kila mwezi wa 10 tuna sikukuu eh? Ndio mama. Tumefanya mara ngapi? Mara mbili, mara moja. Tumejitahidi tujipigie makofi. Mwaka jana mlipendeza. Pia mlifanya makubwa sana. Amen. Kuanzia zawadi. Kuimba. Kwa shamra shamra kupendeza. Sasa mwaka huu siku tunazo chache. Na hatuwezi kupita mwezi wa 10 kwa sababu kwanza mtumishi wenu ni wa kike anayewahudumia. Amen. Na huo ndio mwezi wangu. Kwa hatuwezi kupita mwezi huu. Lakini kwa nataka maoni tena kwenu. Kama mnataka mhubiri mgeni, mnataka sikukuu yenu iwe na mgeni rasmi mzuri. Anointed woman, lazima tu tualike mwanamke, sio mwanaume. Nchi gani mnataka? Lakini jua ndo tarehe 28. Kwa hiyo unaposema, unapotaja nchi, una angalia na hizo tarehe na mfuko wetu. Kwanza mwenyekiti, mfuko wetu una shilingi ngapi? Naomba mwenyekiti aje hapa na vina kana vitunguu. Ukiona vina juu vinaanza kuwa brown, ndio unageuza. Usivigeuze geuze ili visivunjike. Piga makofi kwa ajili ya mama mwenyekiti. Neri, njoo hapa. Usianishe kitu. Viongozi, kaeni na nabii hapo. Jua mimi siku nyingine nitawaasi kwa mkono. Tuna shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ada ya chama kuna shilingi 250,000. Alafu kwa ile ada ya mwezi iko shilingi kama shilingi 64,000 na leo imeongezeka kidogo tena.
jumla yote ni laki. Unaandika? Mejitahidi sio sawa na ubure. Bwana asifiwe. Amen. Sasa kabla tujaendelea mengine, kwanza tujue tunapotaka mgeni wa heshima, tunataka mgeni yupi? Wa nchi gani? Atakuwa mwanamke hivi. Lakini wapi? Mimi naweza popote nikaalika, lakini na inategemea nyinyi mfuko wenu. Naomba mikono juu. Mgeni rasmi ambaye ndo atakuwa mhubiri wetu na kututabiria. Mama wa Shalom. Amen. Nikitumaini labda uwe wewe kama mwaka jana. Ndio. Kukwepa gharama. Nikiwa mimi huwa amiri. Nikiwaletea wageni mtalipa hoteli, mtalipa nauri, mtampa sadaka na bado mama wani mtatakiwa kumpa zawadi. Haya, wangapi wana... Haya, mwingine anasema tulete mtu wa nchi gani? Wangapi anasema mama wani? Sasa nyinyi hamnichoki kuwa mgeni rasmi? Hapana. Kabisa mama yetu. Amina. Tunazo sababu. Basi mniombe. Amina. Amen. Anzia leo mwanze kuniombea. Amen. Ili sherehe yenu iwe. Nimekuwa nikikataa kufunga harusi siku zote. Lakini juzi nilipofunga watu kwa mtaani nasikia mtu akimwaga tu maji nje anasema wewe hata Esther alisema. Na mtaani mzee anasema hata Esther alisema kule kwenye ile harusi kule. Mwanamke usiwe mchafu. Unaambia wapangaji sasa hivi hawakunjani ngumi wanakumbushiana harusi. Basi pia muiombe. Amina. Iwe ya kitofauti, lakini mimi na mimi nilitamani mgeni muwe na mgeni. Hapana mama. Na mimi siku hiyo nikae tu. Tunazo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Malengo yetu ni kama wanawake, kama malengo yetu yalivyo, ni kuliletea kanisa baraka, jamii, madhabahu pia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuletea madhabahu baraka, jamii na kanisa. Hayo ndio malengo yetu yanapokuwa siku. Kwa nini tunafanya siku kuu? Tunafanya sikukuu kwa sababu unapoambiwa kwamba zitakuwa ni songo za furaha. Yaani katika maisha lazima kuna siku, kuna sikukuu ya mtu. Kama wewe hauna sikukuu maisha yako yote, ina maana wewe maisha yako sijui yakoje. Yaani hujielewa huku duniani unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile sikukuu inakufanya siku hiyo inakuwa ni kuenjoy, kujisikia vizuri, lakini pia ni siku maalum kwa ajili ya mwanamke kutabiriwa. Amen. Kuwa wa tofauti. Amen. Na mwanamke unafika unajiona kwamba labda ni wewe tu unapitia changamoto, lakini kumbe wako pia. Siku tutapata shuhuda pia, tutakuwa na kipindi maalum cha shuhuda ambazo sana sana zitakuwa kwa wanawake, ingawa sikukuu iko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia tunapokuwa tunakutana na mama hivi, ni kama hivi sasa leo tunapika, tunajifunza vitu vingi, si ni kweli? Amen. Tunajifunza vitu vingi vya kawaida sisi kama Waafrika. Tunajifunza kumbe nyanya waroekagi kwenye maji moto. Na kumbe waroekagi sufuria kwenye mapaja. Si ndio eh? Mwanaume tu ndo unamweka kwenye mapaja. Sufuria. Sema safi. Safi. Mwambie nasema. Sasa pia lengo letu kwa sababu ni siku kuu. Kila siku ni ya kujitabiria. Kwa sababu kumbuka pia ndo mwezi wangu na ndo kuzaliwa kwa mama yangu. Amen. Kwamba kama Mungu limbadilisha, Jumapili kuna vitu vingi wapi nimekuwa sibisemi, lakini Jumapili kwa vitu nigusia nikihubiri. Nikawa naambia kwamba kuna wakati hata niko kwenye siku zangu nasubiri chupi moja ikauke na chuchuma kwenye maua nyuma kama hivi. Nasubiri ikauke, unachuchuma, huna ta kanga ya kuweka. Bora hata mwingine ana kipande cha kanga ataweka huku chini. Mimi nina kipande kimoja ndo cha kujifunga.
Na nakaa nyumba ya tajiri sana, nyumba safi sana, nzuri. Siku hiyo alifika nyumbani kwetu alishangaa sana pale. Akasema mimi nafikiri ni ulaya. Lakini sasa mambo niliokuwa nayapitia, hutaamini ni nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kama Mungu alishawahi kumtoa Nabii Esther mahali fulani, iko siku atanitoa tu na mimi. Amen. Yeye anaweza nitabiria yatatendeka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa nawaambia tunakula samaki za mbuyuni. Watu waumini wa shirika wanaleta sato kama pale kwangu vyema vitumletee. Lakini sisi hatuli, tunaambiwa usile. Anakula yeye. Kwa nyinyi nakatiza huu uwanja huu naenda mbuyuni. Nikipewa nauli na nyang'anya. Dereva akinitoa anarudishwa. Kwa nakatiza hapa mbuyuni na akimbia saa 4 ile kwenda kuvua samaki zile. Narudi nyumbani ziparua kutoa utumbo. Na unapangiwa masaa. Sasa baba akija anajua dereva amekupeleka, anajua hivi kumbe hapana, naambiwa saa 7 chakula kiwe kimeiva. Na nahakikisha lazima nikuwe mwaminifu katika mapito yangu. Katika jaribu langu nilikuwa mwaminifu. Lakini kwa nini nawaambia haya? Hata wewe kuna changamoto, changamoto zetu hazifanani. Amina mama. Ukiona leo hivi tunapika meza ina matunda, nina kuna mahali nimetoka hakuna. Amen. Tunalawana. Kwa hata hii meza pia ndio maana nasema lazima Hamani ajinyonge. Esther alipokwenda kwa mfalme, kumbuka alikuwa ni yatima. Yatima anaweza taka na meza yenye matunda. Lakini alipoingia kwa mfalme anakutana na nini? Na matunda na kila kitu. Amen. Ndipo anamwambia mfalme nipe nguvu ya kuandaa meza. Kwa nini andae meza? Najua kiandaa hii meza na Hamani atakuja. Atajinyonga mwenyewe. Simu hii season ya birthday ya mama one tunajifunza ni yapi ameyapitia, lakini sasa hivi Mungu wake amempeleka wapi. Amen. Sasa na sisi tunaanza kubadilika kwa mwanamke huyo, hasa wanawake. Bwana hata wanaume, wanawake tunakutana na changamoto nyingi ambazo zinakufanya ukakata tamaa, zinakufanya ukahisi dunia haifai tena. Hasa ukitendwa, ukidanganywa, umezalishwa juu uende wapi na mtoto, jua likiwaka hivi hata uende unaenda kwa sadara unaenda himu. Unakuwa sengine kama akili zinakuruka. Usikate tamaa. Uila uwe mwaminifu katika pito lako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwaminifu sana katika darasa lako. Iko saa Mungu atakutoa hapo. Mhubiri 3 anasema kila jambo na majira yake. Amen. Kuna majira tu ya kutoka na majira ni haya Esther alitoka. Amen. Na tabiri unaweza kutoka katika jina lako. Napokea kwa jina la Yesu. Hivyo katika hii sikukuu sasa. Sasa hivi najua mmekaa chama mmepiga fire, ndio maana leo unaona hatujapiga sana fire. Mmehubiriana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa season hii tuko nayo itakuwa ni ya mazoezi. Kuimba mfano wiki ijayo tunaanza kujifunza nyimbo. Nyimbo maigizo sawa? Wiki ijayo tutapika. Ila wiki nyingine ndio tutapika na mtu mmoja atatuambia anatupikia nini hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wiki ijayo ni nyimbo, mazoezi, maombi. Tuko kwenye sikukuu. Yaani sasa ndio tumeanza sikukuu. Pointi yetu nyingine. Yule anaandika mamata. Tunavaa nini? Unajua sifa kubwa mwanamke ni kupendeza. Hata mtu akikukataa saizi, make sure unaenda kuvaa vizuri sana. Hata kama nguo yako unaiona ajabu, weka ipige pasi hata na sufuria. Madam tu sufuria sio na masinzi chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii yani siri mimi na mama Koka siku hizi anapendezaga kipaka ile nani? Lipstick. Yani kanapendeza ingasa kweli pia mwesi kipoko. Kweli mama. Mimi ndo nataka hivi. Usikubali mtu kukushusha chini, dunia ni fupi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Go make sure na unajipa raha tu. Yaani kubali kujipa raha, afu utashangaa tu vile Mungu anaachilia favor kwako. Amen. Hii madhabahu inatenda sana, mmuiache. Yaani ione hivyo. Leo alikuwa amekuja yule binti naendwa kule nyumbani kwangu. Yaani analia. Yaani anasema ninamshangaa Mungu alipokuwa ananiambia nitaolewa na nitabia pale madhabahu nilikuwa na kuwazikana. Kwamba mimi nishachoga na wanaume wewe. Lakini nimepona ule ugonjwa na saizi kesho send-off. Send-off kesho tunaenda kuna wakilisha. Sawa. Kesho send-off. Na nuru na libwana lizuri tu lenye hela. Amen. Lakini sisi tumetabiri hapa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana Mungu yuko hapa. Hata kuacha. Yuko hapa. Na ana zawadi yako hapa. Amen. Make sure hiyo siku tupendeze. Amen. Hata baba wanaokuja basi watuone kumbe huyu nani anapendeza. Huo mimi nashangaa mama Koka kipaka na nini. Tunapendeza kabisa. Kwa hapa tukubaliane tutavaa nini? Tuanze sasa hivi kuchanga, kuagiza oda,
tuvae vizuri, wenye kuvaa viatu vifupi kwa vifupi, wenye virefu virefu, wenye saizi ya kati, wenye inchi sita kama mama wani twende. Mm. Sawa. Hadi yule, hadi yule na hata baba. Haya. Tuvae nini? Nguo kubwa na nguo shift kawaida na nguo nyingine ya kuburuta mpaka miguu. Na kiremba juu. Lako. Yaani ndio hiyo aina tatu ya nguo, si ndio eh? Haya. Tunavaa nguo gani? Tuani comment kwa raha. Mtu kila mtu ana uzito wake. Tuweke rangi mbili eh? Nyeusi na nyekundu. Nyeusi na nyekundu. Sawa. Au mnasema hivi? Sawa. Hamna cha muda uliobaki. Kwa nini nyamkujua kuna siku? Swala lingine ni nini? Mejaza mgavo. Nyimbo si ndio tumesema tutafundisha? Mamtu wetu umetoka mwaka jana, somo lako lilikuwa sasa. Uko tuko. Unaona hapa? Hakuna anayeona hapa? Watu kama kumi au watu wachache. Tuvaa hiyo blue. Pia tuweza vaa, ni rangi nzuri. Unaona pinki, pambo hatujawahi vaa. Lemba hili hapa wafitishie. Nguo ndefu hivyo. Wale wanaoweza. Viache vikauke ili visikunjike. Ukitaka cha kushona, ukitaka cha kufunga, lakini kufunga hapa hapa Moshi hapa kuna watu wa kufunga kweli? Anayetaka cha kununua, mimi nadhani cha kununua moja kwa moja ni kizuri, si ndio? Nice ngozi kwa ndefu vizuri. Najua tunafanya huku na huko eh. Sawa. Ndio. Ngoja yetu tunaipika na KCC. KCC ni mafuta mazuri sana, yana harufu nzuri, yanafanya jinsi natafuta tishu ya kushikia. Haya gandi pia mazuri kwa mwanamke na mwanaume pia. Unajua sasa hivi wanawake wanasema kansa nini? Na wanaume tena kwenye mambo fulani, sema mambo fulani. Wale ambao wana mpango wa kuolewa waseme. Sema mambo fulani. Mambo fulani.
Ishu hiyo. Mihemko. Unaangalia huko eh? Kisisi. Mihemko. Sasa hapa mnipe mwiko kre. Kre. Mwambieni princess anipe vile viungo pale. Viungo vimeongezwa. Kwa hiyo moto mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waumini wangu wengi nimekuja kwenu ni kila vyakula vinanuka. Viungo. Sawa eh? Siri kubwa ni kufanya hivi. Avinuki nini? Afisika hivi ni hivyo kaa. Lakini usogere jiko. Boso mezeni jiko kidogo. Sawa. Leo na kina mali wangu hapa. Ukiweka hivi hakika kaa unaweka mdomo. Naomba mmoja atoboe ile nyanya ya kopo ile ya kusaga kwanza. Ile nyanya mliosaga iko hapo. Mama mkubwa. Toboa ile, toboa hii. Hii hapa ni powder ya hivi hizi dalasini, lakini zimechanganywa. Sawa, ukienda kununua unaenda sehemu kama Mombasa store, wanachanganya hapa tutakatwa na kijimkasi kidogo cha kisu. Ili ikisema ili ili. Kwa hapa tumeweka mbichi na iliyo sawa. Sasa na hapa tuna kisia. Kuna hapa nipo shika. Ndio. Kwa tunafanya tu hivi. Natosha. Hii yote unaiweka kwenye mafuta huku chini. Hii yote ni kukuweka kunuka. No. Mtu aone utamua chakula lakini asijui umeweka nini. Oh, yes. Hiyo inaitwa siri ya jikoni. Yeah. Hata mmeoka kikuuliza mwambie unataka kupeleka kila kwa nyumba ndogo eh? Mama. Wow. Sema safi. Safi. Hii ile tangawizi ya kusaga. Yes. Sawa? Ndio. Kwa hiyo hii hapa tunaiweka kidogo hivi tu. Sawa. Unaweza kaiona haina kazi, lakini itakuwa na kazi kwa sababu tutafanya mchuzi we. Sawa? Sasa hivi nimeona moto upo kidogo. Ya. Kwa sababu umefungua mlango na umenani. Fungueni mlango. Rudishe jikoni hivi baba. Kwa sababu moto umepungua. Unawaka. Unawaka. Hivi. Hii inaitwa garam masala Zanzibar. Oh yes. Zanzibar garam masala. Sawa eh? Kulingana na bilau yetu nani? Biriani. Bilau nimesema biriani. Biriani. Nadhani tunapika kwenye kilo tatu labda. Kwa hiyo tukiweka hichi kinatosha. Oh yes. Unaenda.
Naomba kopo nyingine iko pale mezani. Kopo ya biriani. Kwa sina nyumbani kwangu. Ili hata mtu anenunue kichakula, akitaka kula na ugali, akitaka kula na ndizi na kitu chochote. Lakini kama unataka ile shatashata utumie kitu kingine, unakata hii nusu, unaweka hapa. Ili ukoroge tena huko. Kuna mtu ananielewa? Lakini sasa pia si kila mtu anapenda kula wali. Atapenda ile chenyewe. Sasa hatuweki. Sawa eh? Sawa. Alipeni kitunguu. Nipe sahani. Sahani pale chini. Just darasa si mbaya. Ambia jirani si mbaya. Sahani kwa vipi? Au ndo mmeniambia mmeelewa? Unanichelewesha. Mwambie jirani yako taimo. Taimo. Jaribu kesho. Kunionyesha. Hebu Mungu wa Israeli, nini? Si nimemwambia. Wajua na wasambura sionyeshe pilipili. Mimi sitaki. Isubu tutakuweka mezani. Alafu nilimwambia usiongoze nini? Sasa naitafuta. Hebu ondoa vijitakataka kwa Mr. Kidoma. Afikeni pipi. Pipi yetu imeharibika na ina vitu vingi sana. Naitafuta. Kwani wananionyesha? Naomba vile viazi. Na vile vitunguu vilivyobaki. Aiwe, mwekeni tu kwenye sahani hivyo, lakini ndani hapo kaiangalia jinsi ya kuitoa toa makitu meusi yale. Lakini haifai hata kuonyesha mbele za watu. Hivyo ni vile vitunguu. Nilivyoweka vitunguu huku, tungeviwekea huku. Lakini sasa hii mchuzi unaweza kutumika kwa kitu kingine. Watu naje wote kuwekea kwenye wali. Sawa? Kwa ndo maana nimeamua kuviacha usawa, tunaacha kama dakika 5 hivi, tutapiga tena mwiko mmoja. Tutaonja kama kile. Na napenda kuonja. Mimi hapa. Chakula cha mama wangu. Umeacha kuonja pilau? Nimeisha, nimeshapiga. Wewe, nimeisha. Kilo tano. Nini
majembe. Wanawake ni jeshi. Mbona mkubwa huyo? Gizala nimetimia, limekamilika. Ano? Funua. Wewe, waambie wengine wafunue. Wewe shika tu kitu ulichoshika. Simpo wengi hapa. Eh. Au sio kachana karatasi. Watu ambao sio wapishi utawajua. Ukizidisha tu maji inakuwa ugali. Na ikiwa ugali hiyo sio biriani tena. Sio biriani tena. Kwa mchuna unakuwa na macho ya kutazama maji. Alafu pia hii sufuria ina majaribu maana ni ndogo. Umeipata? Pia kweli. Sio faya tu hata mapishi. Mamako kanta kufurumushia. Wani tani. Umelenga Mama. Kiongezeke kidogo. Sawa? Nipa vile vitungu vingine. Unaona kisio cheusi eh? Ndio. Yaani biriani ni kitunguu. Biriani ni nini? Kitunguu. Tunafanya. Ukiwa na tende, zabibu unatupia. Nani baa? Nani baa? Jamani, nilinawa pia kucha zangu si ndefu. Oh, yes. Msie mkanitolea comment. Unaona hiki cha juu kinapendezesha chakula eh? Mm-hmm. Lakini hata kula mdomoni kitakuwa kitamu. Mfuniko. Haya, hii mboga pelekeni kule mezani. Nani anaibeba ambaye hata mwaga msemu karibu kama mvaibu pilipili? Nani nimpe hii mboga? Katibu. Katibu yuko hapa. Mama Koka yuko hapa. Peleka mboga. Rojo na biriani. Shingapi? Tupeane bei. Tunaanza kukerusha sasa. Rola. Au unataka mpaka uonje Rehema? Kitamu. Mpaka uonje. Tunaenda kuonja pale.
anayenunua tu. Wewe uwezekani ukaonja pilau uonje na biriani, nani kasema? Eti rehema. Fika bei. Roja imeshatangulia. Ngoja kwanza twende tukakipakue. Miujiza hiyo. Ha, kesio roja wewe. Hicho usipofika bei na kibaba mwenyewe. Ah, baby mtumwa wako lazima mama koka yupo. Yaani mama koka ndo anataka kuwa na amani. Wote kuwa amani. Ah, amani yangu kasha kuko nimeonja. Sadaka tu mtaleta baba. Taimo. Nani mama koka ndo abe? Unyoga mama. Unume fika pe. Chukua ile meza ndogo hapo pembeni wewe. Mama Dana shika sahani uchote chakula. Sahani moja nyingine hapo. Sasa sahani. Sasa sahani. Sema safi. Safi sana. Chezea kula mwiko tu. Iliani letu liko tayari. Sema hapa imefunikwa vibaya, maana karatasi hii
imeharibika. Hii ndo sahani yetu ya biriani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ndo sahani yetu ya nini? Ya biriani. Ya biriani. Chakula hiki kitagawa kwa familia hizi watakao kichukua. Ila sasa madana atachota sahani moja ili tuonje wote. Amen. Itagawa kwa familia mbili. Familia mbili. Mmoja atachukua kati, mwingine yani upande huu, upande huu. Kinaenda kumnyonga nama. Amen. Kumnyonga nama. Haya, sasa ngoja achote tu nani tuonje. Amen. Nipeni simu zangu sasa nikae hapa. Ile kachumbani choteni kidogo ni tamu sana. Amen. Jamani ndio jamu. Kitamu. Hebu kwenye kiti uombe. Ee Mungu wa mama yetu na Biesta, tunasema asante Mungu kwa mama na upendo wako. Mpeke tunakushukuru kwa ajili ya mama yetu. Mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye roho ya msamaha na kupenda. Baba tunasema asante kwa jioni ya leo, amejitolea Mungu kutufundisha na kutuonyesha jinsi ya kupika hata kuandaa meza kwa ajili yetu na kwa familia zetu. Baba naomba ukakitakase chakula hiki kwa damu yako. Yeyote atakushiriki Mungu kikafanyike baraka, afya njema katika maisha yake. Asante Mungu, sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Amen. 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 Kaeni pale mpate nafu. Kila mtu aonje kijiko kijiko kijiko. Make sure unaonja round you na ndo unapata. Alafu kuna kachumbari. Kachumbari. Wake mkono kwenye mikono ni safi. Sio ya moto. Kachumbari kidogo. Nendeni pale. Mama, tuleke hapo. Naomba muondoke kwenye meza yangu. Rudini nyuma. Ni kwa ajili ya kumnyonga Hamani aliyeko kwenye familia. Amen. Na anaenda kujinyonga mwenyewe. Biliani letu limetoka kwa 800,000 ambao ni dola 400 ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dola 400 ya Tanzania ambao ni 800,000. Mmoja amechukua, anatumiwa na DHL, kinaenda nje. Nusu kwa nusu, kwa hiyo tunapeleka nusu nyingine natumwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama nilivyosema kwamba pesa ni kwa ajili ya mfuko, kwa ajili ya sikukuu. Amen. Msiye mkasema mama wani hakutusaidia. Kwa kweli nimejitoa niwezaje. Lakini mtafanya mahesabu mwenyekiti, katika hiyo 800,000 mtoe gharama ya vitu nilivyonunua. Oh, yes. Amen. Sijasema sufuri. Sufuria sio zangu. Mchele wangu mnalipa? Sawa. Nyama yangu unalipa? Oh, yes. Nyanya yangu unalipa? Oh, yes. Mimi ni mama Maesa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mfuko wenu sasa umetuna. Amen. Wangapi umeonja? Hapa Tanzania. Kwa pia nimefurahi. Hii moja ni nje. Amen. Watu wanajua jinsi gani ya kuua na Hamani. Hamani lazima jinyonge katika jina la Yesu. Baba, ninatabiri wote tunyoshe mikono. Asante kwa ajili ya meza hii Bwana. Asante kwa kuliko umeiandaa mfamu. Chakula hiki kikiwa mezani, ninapoanza kugawa katika familia. Yes.
ninapoanza kugawa na kukiingiza kwenye nyumba ya mtu. Ee Mungu, nimekaa mtumishi wako chukua. Nimetoa jasho. Mimi anointed. Na kuna watu wameonja chakula hiki. Kila aliyeweka mkono kinywani, nguvu ya deliverance itembee. Hapa ni ajinyo. Hapa ni ajinyo. Hapa ni ajinyo. Chanda rabo, ri kanda rabo seketa. Amani wako ajinyo kitakuwa. Amani wako. Kuna watu mnahama ni kwenye familia, haujui chakula nini kinaendelea. Lakini rais ukijua, soneza vitu wasaidie mwenzio. Na usikubali kusaidia watu, usisaidie na kosa. Usikubali kubaki hivi. Usikubali kubaki hapa. Hii meza ikiandaliwa lazima hama ni ajinyonge mwenye. Meza hii inaandaliwa dakika hizi. Kwa mamlaka ya nchi ya leo. Watu wao wakaungana na familia hizi ambazo zimechukua chungu la hiki.